Vijana wetu weko huku, wengine walikuwa kwa ni mambo mbaya, walikuwa kwa ni wa hii kitu imekubaliwa mzee. Ni biashara kubwa hii. Ila hii ni kama mswaki. Sema sema. Kwa kisayansi kila mtu huko na jina lake. Habari zenu? Inaitwa Kindawa, inaitwa majina mingi. Wengine wanaita Jaba. Wengine wanaita. After that tutaita daktari Isaac Mutu. Yeye yake ni yeto. Na tulikuwa tumesema hata mkika daktari Mureni. Ngiamba kwamba kwire goti thank you tondo wa andu wetu are marakoretwe matawira because rya governor wa Mombasa aratuite matua makurugamia muguka utukanure ndu kuria Mombasa na tona governor wa Kilifi na wataita tafana wa na matua tamau of course kwa andu wengi mno marai matuika affected kuna watu walikuwa wamekopa kwa andu marai makomba maybe maroni na mara expected to live na biashara hizo si yao kwa ndo mara meranira ginya masukuru ri kuvira maybe fees siana si yao kwa of course matuo mara affected and wengi mno na kwa tungeda kuga ne twanyita njara etuale yego tidio munde no wavo avo tukugaga kwa kwa kungivoteka kugie kitu kage utaka mediation nikenda utiga gwatuika tukiruta mirava tukivira Mombasa ni tandu mosa ni ramvio ate utuika tu tukivira nao maki magietera na kuria o matire tikirua kwendia kana ya tonya watu ra tuvire na withiri ni mahara singinya ruti ya biashara na kukoguo tungeta kuria muno ginya the governor on the other two no mavota kugia kindu gitagwo mediation wesire njere ya gotire ni njere mwe ya kwambiria njere ya kwaraneria na na magituika asire no ni gatuika ya kuthikirirua no atwende muno irikiriria na njira si na wendani ni tondu twina twina ndu aimbu marautira wira Mombasa twina ndu aimbu mai Kilifi twina ndu a Kilifi mai guku twina ndu a Mombasa mai guku kuombe sine sino ndigoso ta kogwe kabira frani ira utambisa biasa leo koti imesema ya kwamba kwanza yale makataa ya gavana yasifanyishwe kazi na tunashukuru koti kwa sababu ya hiyo. Pamoja na hayo ningependa mimi kuuliza kama the chairman of the Chamber of Commerce hapa Embu ya kwamba sisi sote tuanze makubaliano. Mwanzo ningependa tuanze kitu inaitwa mediation. Mediation ni mahali ambapo tunatafuta ni kipi ambacho kimefanya yule gavana wa Mombasa kufikiria mguka sio kitu mzuri. Tuna sisi tupeleke njia yetu ya kusema ni njia ya kuanjili vijana wetu na pia ni njia ya kutafuta chakula yetu ya kila siku. Na kuna watu wengi wameajiriwa na hii mguka.
kuna watu wa Mombasa, kuna watu wa Kilifi, pia wataita Taveta na watu wa Embu, hata kaunti zingine kama Tharaka Nithi na Kirinyaga. Kwa hivyo tungependa tutafute njia mwafaka ya kukubaliana ya kwamba sio lazima iwe koti imetulazimisha sisi kufanya biashara ama ilazimishe Mombasa kukubali ya kwamba mugoka inaweza uzwa pale. Isiwe governor ameona koti ni kweli imetoa uamuzi wa kwamba mirai iendelee kuuzwa. Nao kule kwa sababu every county iko na uhuru wa kuset their revenues and cess. Waweke pesa mingi sana ya gari ya miraa kuingia kule Mombasa. Ukute kule gari Mombasa inapoenda kuingia sasa imewekewa bei iko juu sana, ukute maybe imeambiwa lori kuingia ni 1300. Gari ndogo kuingia kama Probox ni 1100. Kwa hivyo utakuta technically watakuwa wametutoa kwa hii biashara kwa sababu ya kutuwekea bei za juu. Tunaweza taka kuuliza governor akubali tuketi tukubaliane na sisi tuko na hakika hata hii muguka itakuwa ni ya manufaa kwa watu wao.